Nina kuthamini, nina kuheshimu, pamoja na nina kuhenzi kwa ile support ambayo mnazidi kunipea. Kwa sababu ya bila nyinyi hatunge kuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo mnapaswa kuweza kurudishiwa asante. Karibu niendelee kuwamegea yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Unajua wapenzi watazamaji, wacha tutuseme ukweli. President Ruto anacheza na akili za vijana wa Gen Z. Na sote tunaelewa kwamba hawa sio vijana ambao hawana akili. Ni watu ambao wamesoma, wamefuzu kutoka vyuo vikuu. Wameweza kufuzu katika tasnia mbalimbali. Kuna wale ambao wanachunguza na mambo mengine. Kipindi cha maandamano ya kwanza waliweza kumwambia President Ruto, dissolve the cabinet and start afresh. Na Mr. Ruto akaweza kukubali, aka dissolve the cabinet, akasema kwamba yes, now started a new era. But you know what, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 19 aliweza kufanya makosa, akarejesha wale mawaziri ambao aliweza kuwafuta kazi. Now the Gen Z's wameweza kutuma barua kuelekea kwa Inspector General. Hawakutuma kuelekea kwa Nairobi Commander Adamson Bungei, wametuma kuelekea kwa Inspector General wakimwambia kwamba Ijumaine maandamano makali yanaanza hapa nchini. Vuguvugu la pili, second wave, maandamano yanaanza hapa nchini. Kwa hivyo kitu ambacho wanataka ni ulinzi, na kitu ambacho wanataka ni maafisa wa polisi wawe na heshima. Barua hii inasomeka hivi, jinsi ambavyo unaiona hapo. Gen Z Forum Kenya. Acting Inspector General Douglas Kanja, Kenya Police Headquarter. Dear Acting Inspector General Kanja, re-notification of peaceful demonstrations on Tuesday 23rd, July 2024. We are writing to inform you of peaceful demonstrations scheduled to take place across Kenya on Tuesday 23rd, July 2024. The demonstrations are being organized by a collective of young Kenyans who identify themselves as Gen Z, representing diverse, non-partisan, and a leaderless movement committed to advocating for sound, responsive, responsibility, and accountable governance. As Generation Z, we have witnessed the adverse effects of poor governance on our country's socio-economic fabric. Our peaceful demonstrations aim to highlight the urgent need to reforms and to disrupt the status quo that perpetuates bad governance. We believe that our future depends on the establishment of transparency and accountable leadership that prioritizes the well-being of Kenyans. We understand the requirement to notify the police at least 3 days prior to any demonstrations, and to provide contacts and a physical address of organizers. However, due to the nature of our movement being leaderless and amorphous, we do not have designated leaders or organizers to provide this information. This structure is intentional to ensure that no individual is singled out, victimized, or compromised. We assure you that our demonstrations will be conducted peacefully and respectful in accordance with the rights enshrined in the Constitution of Kenya. We are committed to ensuring the safety of our participants and the general public. We trust that the Kenya Police will facilitate our constitutional right to peaceful assembly and expression, and we look forward
to your cooperation in ensuring the demonstrations proceed without incident. Thank you for understanding our support. Thank you for understanding and support respectful Gen Z movement. Unaona, vijana hawa wameweza kutuma maombi yao kuelekea kwa maafisa wa polisi kwa sababu maandamano ya siku ya tarehe 17 Julai yaliweza kutupiliwa mbali na inspector, acting inspector general, yani kaimu inspector David Kanja, yani Douglas, kwa kila ambacho aliweza kusema kwamba vijana wa Gen Z hawakukuwa wametuma maombi ya kuandamana. Nao wameweza kutuma maombi kuelekea kwa inspector general wakimwambia kwamba Jumanne tutakuwa tunaandamana. Na lengo letu la kuandamana ni namba moja, hatutaki uongozi mbaya. Kwa sababu endapo taifa letu litaongozwa vibaya, kesho hatutaweza kupata maendeleo. Kesho yetu sisi vijana inategemea mazuri ambayo yanafanywa sasa hivi, ndiposa kesho tuweze kuvuna mapya. Kwa hivyo tunataka mnamo siku ya Jumanne muweze kutupea security, muweze kutuache tuandamane kulingana na katiba ya Kenya. Na hii barua imeweza kutolewa hii leo tarehe 20 Julai mwaka 2024. Wakisema hivi, tumeamua kutuma barua kupitia online, sio kuifikisha unasemaje? Sio kuifikisha one on one, kwa sababu we as the Gen Z's hatuna kiongozi. Endapo tutaweza kufikisha hii barua one on one kwa nyinyi, number one, tunaweza tukakamatwa. Number two, tunaweza tukawa compromised. Yani, mimi Mr. Eagle 8, maybe mimi ndiye kiongozi, nitaweza kuwasilisha barua katika afisi ya Inspector General, ukute serikali inanipea pesa, nigeuza akili nisiandamane. So wamesema kwamba ni heri watume through online, wakimuarifu kwamba ni heri sasa Tuesday maandamano tarehe 23. Na wamesema kwamba ni vizuri tumeona tuweza kutuma maombi yetu mapema, kwa sababu tukifuata katiba inasema kwamba mnapaswa kuweza kutuma barua siku tatu kabla ya maandamano. Sasa je, serikali itakubali ama itakataa jinsi ambavyo waliweza kukataa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 17. Alafu vijana hao wakaweza kuwataji kitu ambacho kimeweza kuwafanya wataandamana. Jinsi ambavyo unaona hapa wakasema hivi, Tuesday 23 July, new appointments, old problem. Wanasema kwamba walikuwa wanataka uteuzi mpya, wala sio ule uteuzi wa zamani ambao ulikuwa na matatizo kwa serikali. He promised us a fresh start, but has only recycled the same old appointees back to the cabinet. This is an insult to the Gen Z. The transformative change we are demanding. Now, more than ever, we must and mandatory converge at Uhuru Park and make our voices heard. Occupy Uhuru Park. Alafu tena wakaendelea hivi, we said dissolve, not recycle. We demand new leadership that reflects our aspirations, not a continuation of past failures. The time has come to urgently mobilize and gather at Uhuru Park to signal our refusal to accept recycled leadership. We demand a total overhaul. Alafu ya tatu akasema hivi, the final revolution fixing the nation. Tokea streets, beba maji, simu na flag, musibebe mawe. So unasikia, ladies and gentlemen, matatizo makubwa ambayo yameweza kufanya vijana hawa wamesema kwamba Tuesday sasa utakuwa naandamana. Number one, Rais Ruto aliweza kuwapea ahadi kwamba ataweza kuleta kamati ya mawaziri ambao ni wapya. But now ameweza kuwarejesha ule wa zamani ambao walikuwa wamekataliwa. Na kitu ambacho umeweza kunichekesha ni kwamba wamesema hiyo inaonekana kwamba ni dharau na kutusi vijana wa Gen Z.
because walikuwa wamekataa wale wa zamani, tena ameweza kuwarejesha. Kwa hivyo amesema hivi, we need new leadership and not recycled ones. Akaweza kuambia hivi, hao ambao umeweza kuwaleta, number one, two, maybe waliweza kupora pesa za Wakenya, wakaweza kutoroka nazo. Tena umeweza kuwarejesha wakuje kupora upya. I was even astonished kipindi ambapo Aden Duale aliweza kuchaguliwa, alipoweza kutangazwa hivi Ijumaa, aliweza kuandaa sherehe, akaita Somali communities waweza kusherehekea kwenye hoteli fulani kwamba ameweza kuchaguliwa tena, na kuandika kwamba Simba is back. Sasa nashangaa, unajua huko kujipiga kifua ndiko kunafanya vijana hawa wanaandamana, na walikuwa wanataka new minds, not old ones. What is your take, ladies and gentlemen? Do you support the Gen Z's new second wave protest, or you are against it? Semanasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali nionee tu huruma, piga subscription, share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 hivi, tuendelee kugrow. Tuambie ni ambalo ulipo. God bless you. See you in the next video.